Ah, Mr. KK. Ah, Mr. Nyaga. Unaelekea wapi na kuni? Hizi sio kuni, hizi ni viboko nimeenda kuwaka on form 3. Hawajaandika notes zangu. Form 3? Eh. Before uende umesikia mambo ya nickname. Hii wanafunzi wanatu nickname. Ah, ni vibaya sana. Ah, unajua video wanatuita majina mbaya wewe. Kwanza mimi nimesikia ati wananiita Mr. Mokudu. Mr. Mokudu of all the names. Wananiita Mr. Mokudu. Hata kama siendagi chona tissue. Na si ati ni tissue stumia natumia majani. They have no right whatsoever kuniita Mr. Mokudu. Nimesikia mimi wananiita Mr. Mandevu. Pia Wajakoya nimesikia wanakuita Wajakoya. Lazima tuwafukuze hao bana. Ah, they have no right. Hiyo ni vibaya. Kwanza waache sasa. Unaona aka kama Adam Kampi aka kamekuja aka Mweupe huyu wa business. Aka na literature. Unasikia wanamuita aje? Ati madamu Gakuno. Mi hata nime gai. Na shida uwezi jua ni nani anakuita. Wote wana watu ni mang'aa kabisa. Ah, nimesikia vibaya. Otherwise TSC wamesema nini? Nimesikia TSC wana release mambo yetu. Wata release? Ndio ununue tisho bana. Hayo at least watatukua metuwakolea sana juu. Wacha kwanza niende nifike form 3 ni wako. Form 3 kamia.